Jamani, wanawake ni viumbe ambavyo havieleweki. Huwezi kuwaelewa wanawake. Kwa sababu jinsi ukitaka kuwaelewa, ndio uwaelewe kabisa. Kwa sababu unakuta umegeja mnapiga piga story uzana na demu wako afu anakuuliza swali la hivi Juma, umenipenzia nini hasa mimi? Sasa unajibu kigentleman ile kwamba ile mimi kikweli mpenzi wangu. Mimi nimependa macho yako na macho mazuri. Ukisema kwa anakuambia, "Oh, asante jamani, kumbe na macho mazuri." Anabadilika unasikia. Aha. Kumbe kwa mimi unanipenda machongo. Siku machongo yakitoka kwa hiyo siku unipendi sana, si ndio? Ah no, kumbe mimi siku nikiwa sina macho au utanipenda sina. Usha. Imetoka wapi au baby? Okay, sawa. Napenda sura yako. Aha. Okay, sawa. Unapenda sura yangu. Kwa hiyo siku mimi nikiungua nikamwagia asini hapa sura yangu kama mbaya, hautanipenda tena. Juma unipenzi. Juma unipendi. Sasa kumbe Juma unipenzi. Sasa nikufanyaje mbona wewe?